Bwana Fred Kapondi afike ofisini mwangu kesho saa 8 unusu, niite katibu wetu wa afya anaitwa Dickson Koril, niwaketishe chini niwapatie mwelekeo ndio tuweze kung'ana na hii maneno, tumalize rais na mimi tukuje tupatie nyinyi title deed na nyinyi muzalishe chakula. Kwa hivyo hiyo Kapondi atakuja kesho, tutakangana na hiyo maneno. Nimeona Kibet Faruku anatetea nyinyi. Wewe Kibet Faruku, wewe ni mfanyikazi wa serikali, wewe sasa unaongea siasa kali sana sasa. Anasema mnataka county. Najua mimi ni mtu ya kuongea ukweli. Ukweli kupata county ni kibarua. Lazima tubadilishe katiba. Na lazima tuende kitu inaitwa referendum. Hiyo ndio ukweli. So mtangangana, lakini ni kibarua. Because ndio county katiba inasema there are 47. Ndio zikuwe 48, 49, 50, 51 kwenda mbele. We have to change the constitution through a referendum. Na tuambiane ukweli, hiyo ni kibarua. Lakini hii ya constituency hii, ile mazungumzo inaendelea pale kati ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wa na Kalonzo. Mimi na rais tulisema hiyo mambo ni kidogo, Kalonzo aongee na Ichung'wa, waongee kwa kiwango yao. Si inatakana namna hiyo? Alafu watuletee report. Kitu ya kwanza tunataka kutengeneza IBC. Kwa sababu katiba inasema ndani ya miaka 10 mpaka 12 tunatakiwa tufanye marekebisho ya mipaka na mambo ya constituencies. Sasa hiyo ikifanyika, ma commissioners wakiteuliwa wakiitana, wale wetu wenu wamesoma, mko wengi hapa, wale wamekula vitabu sawa sawa, mtengeneze memorandum, mkuje pale mfanye justification. Na mimi nikiona ni kitu ambaye inawezekana, ndio mpate constituency mbili. Kwa hivyo hiyo muanze kujipanga, IBC kibuniwa, tukianza public participation, mufike pale ndio muweze kufanya justification ya constituency mbili. Ile nyingine ningetaka tu niseme moja ndio tuokote pesa, ni kwamba mmesema mnataka watu wenu waangaliwe hapa na pale, si ndio? Aingizwa hapo hapo hapo. Si mnajua mimi ni mtu hapo. Si nyinyi mlitupigia kura na rais? So hiyo nimesikia, sitaki kuongea sana. Hivi watu ya MTV wananifuata kila mahali. Sasa nikisema nitafanya hii wanaanza kunikemea. So hiyo ni maneno ya nyumbani. Hiyo nitajua what to do, si ndio? Si mmenielewa? Ama mnataka tutangaze? Hiyo ni maneno ya nyumbani hapa na pale tufanye. Mimi nataka nikubaliane na Faruk na speaker wetu. Huyu papa wa Roma ni kiongozi wa maana katika taifa la Jamhuri ya Kenya. Na siku tulikuwa pale tunapigwa na ile watu ya Azimio, siku yeye na Musalia walikuja katika kambi yetu, ndio uongozi wetu ukapatikana na mambo yetu ikakaa sawa sawa. Kwa hivyo tunaomba viongozi tuheshimu wale ambaye tulifanya kazi na hawa na wale walichangia katika uongozi wetu. Na huyu speaker wetu pia anaendelea vizuri sana kuongoza bunge la kitaifa. Pale tangu akuwe speaker, mijadala yote ya serikali inapita bila shida. Anasikiza kila mtu na bunge inaendelea vizuri. Tungetaka pia apatiwe heshima yake kama kiongozi wa kitaifa na hata hapa katika hii kaunti ya Bungoma. Na unajua hii maneno tulishikana Ford Kenya, ANC, UDA, tukaunda Kenya Kwanza. There is no problem. Sisi mzungu anasema, if it's working, don't fix it. Sisi hatuna shida. Sisi wote ni watu ya Kenya Kwanza. Hapa tuko UDA, ni chama yetu, muendelee kuijenga. Ford Kenya waendelee kujenga. Bora tukifika pale kwa debe, sisi wote ni wa William Samoe, ama iko shida? So there is no problem. Tujaribu coexist and living together so that hii Kenya yetu inakana ile jia ambaye inatakikana. Mimi ningetaka niseme hii maneno, tumesikia viongozi wengine wamepotea jia. As a country we are facing difficult times economically.
The president and I and the rest of government are very busy working on the economic revival of this country, trying to create opportunities for employment.